توجع. Mchukue tu, mchukue tu, lakini hapo sasa ninaambia kila siku kwa nchi lazima usikilize serikali. Aha. Ndio mambo ikae sawa. Sisi ni wasanii wa nchi hii, sisi ni wananchi wa Kenya. Aha. Lazima tusikilize serikali inatupangia namna gani ili tupambane. Sasa songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo. Acha kama ndio. Excuse, rudi nyuma kidogo. Come on, India, India, sir. Yes, I'm going to be a photo.